Hamuoni hata aibu dada zangu. Kila siku mnatoka. Na wewe si utoke? Na wewe si utoke? Wewe kinachokukalisha gawa mwandani kitu gani? Kwa hiyo tukitoka sio tunafaidi au mtoto tukirudi mchana, tukirudi asubuhi, tukirudi saa ngapi wewe haikuhusu. Wewe utabaki kuwa kama mtoto tu mwandani au unasemaje pambe yangu? Yaani kama mimi. Kuna siku ndio kunasema banzi huyu anavyojifanya kwa kaka kama mtoto mdogo. Yaani mimi namshangaa. Ayo mengine mimi wala sio shida zangu. Mimi nimewaambia tu kama mjapenda sameni ndugu zangu. Kelele. Hem ngoja kwanza. Kaka yuko kwenda. Bado kalala. Vipi hajatulizia? Hajatulizia. Yaani anajisijui mimi bwana. Hajatulizia. Sijui ndio nini na majibu ya kijinga huyu. Ni huyu tutamkamata siku mundani tumuue. Yaani ndio maana ana majibu ya kijinga huyu siku hizi. Na mimi hata siwaogopi. Unamwona eh? Unamwona? Nitamwanzishia hapa. Sasa na ole wako. Umwambie kama kwa tunatoka gao siku tunarudi asubuhi. Mimi nitakufinyi yangu. Mimi namkata ulimi shoga yangu. Mimi nakukata ulimi shoga yangu. Kwenda muangalie kwanza. Sasa sio pana. Mwa? Iyo ni misula yao. Kolo fituwa na hatu wazima kazi kudanga. Kwe ma? Shioka. Marhaba, marhaba. Shioka. Marhaba. Leo mechilo kwa mka kaka. Hey, jana nilikuwa naangalia mpira. Wewe unabidi nichelewe tu kwa mka. Sina jinsi. Situ shapika chai uje uwe kumbasi. Rahma ibu wapi? Mimi ya kwa. Nye mbua mna makasiriko hivo. Nye akikaa, mpaka najitupa huyu. Nye kaka mtoto sikizi usichokijua mundani hana adabu. Usichokijua mundani yendo kama dada. Eni usisi madada tumekuwa watoto, ye mtoto amekuwa ndo mkubwa. Tami nimesima kata uya kumanda mbele yako. Yeni... Msigombane. Unajua mimi hapa mtahani ndo nasifika kuwa na dada wenye heshima. Nimekutana na mzee mmoja hapo ananiambia dada zako ana heshima sana. Kwanza hawatoki nje. Yaani wastaarabu. Sio mzee Juma wewe. Ndio huyo huyo. Anasema wastaarabu hawatoki nje. Wanajistiri wallahi tukiwaona sisi tunafurahi. Nikasema hao ndo wadogo zangu na walea. Na jana usiku nilikuwa ninasikia makelele. Makelele. Mbona sisi tujisikia kaka? Nilisikia makelele hapo nje. Watu kama wanagombana. Nyie mjasikia? Wanaanzaje kusikia? Wakati wanalala kama pono. Eti nyinyi hamkusikia? Sijasikia kama jana nimeni kwa mbungu unanisumbua basi hata nikalala hoi. Tena kama mimi nimeala mapema si sana, yani mara sana maji yametoa sana kulala. Ni kaka. Sikusikia chochote. Kaka, mimi nimewasikia. Sasa kama umesikia unyamaze mpaka useme. Nimesikia. Sasa ni nyinyi vipi? Wali yule mama Juma yule, si unajua mama yake anapompiga gani yule hata kivunja kikombe kaka. Ngumi. Je, anakuhusu? Sasa mke na mimi anakuhusu. Haya basi mimi nipo ndani hivi. Hivi vipi? Kule ni mshibe kazi zenu ngumu. Una mdawa ya danganya kaka mlikopo ndani kumbe mlikopo kwenda huko. Kwenda ni zenu huko. Wanawake lazima mnadai. Na wewe shule itakushinda. Sasa kama utaweza form 4 wewe. So ene ani huyo. Hautosoma mko. Kiza shoga yangu acha mama yake. Shoga yangu mshtoke haraka haraka tu kwa sababu hivi ni vizuri kweli. Shoga yangu uko vizuri pambe tu. Msubiri. Yaani leo jamani mashoga zangu. Nimechoka kuwa msukulu wa hii nyumba. Leo kila mnapobofya hatua nyinyi, hatua mimi. Mpo, tunaenda wote. Hey! Wewe tena leo. Mie tena. Toto kakua jamani. Na wanasemaje? Waenga walisema mtoto akililia wembe. Mpe umkate. Wapi shoga zako nyagi? Basi twendeni wote ndugu zangu. Katula jambo shoga yangu vipi la pavya kutwende. Uzuri. Uzuri yeye mwenyewe. Eh, aka. Hata nalo mfuate shoga yao. Pambe vipi? Twende. Kwani vipi viatu? Viatu twende. Mtasemekuwa jamani. Mie nani nipige? Huku. Mtoto amekuwa shoga yangu. Twende. Tumekuza mafuta. Twende basi. Huyu. Yaani kachangamka kuliko hata shoga yangu asitaka tuchukulia vitu.
vyetu. Hawezi wewe, mdogo atakuja kwa fupa kubwa wewe. Bado mtoto mdogo wewe twende bwana. Unaanza kumogopa na mdogo wako shoga yangu. Mapema shoga yangu. Kwa mapenzi pambe. Nataka chapati. Mungu wangu. Eh? Mimi niko mimi nilikwambia huyu konyegi aliwe. Koma. Koma wewe nilikuwa na tena bwana yako ndio mnimpatie. Mtaongeza, ongeza bwana yako anaongeza pombe huyu. Mimi mniache kama ni hivyo. Mnabishana. Nataka kujua na kukumizia kesi ya kwako. Ah? Unanikataa bwana. Nataka. Uvipi? Wenzako wanadanga, wanadangia vibabu hawa. Shenzi ni mtoto. Ya cheni bwana. A few moments later. Rahma yuko wapi? Rahma yuko ndani kalala. Eh? Mimi tu sijamuona. Naamka tu asubuhi na mdomo wangu hapa ni tu sijamuona. Hujamuona Rahma? Labda huyu ni wachana wao walikuwa wamelala. Rahma. Rahma. Inakuwaje nyinyi mnakuwa mtu amuoni alafu mna relax? Mbona hamna upendo nyie? Rahma. Oh Suzana. Amope hapo na. Ana nini? Unajua tusikumtume na. Nakuona pale. Katikati ya funga ile. Ukiongezea nywele. Bafu huyu mbona kama ananuka pombe huyu? Sijui jamani. Kuna mtu amekunywa pombe hapa? Sijakunywa pombe. Ha? Sisi kaka tulishakwambia mdogo wako siku hizi ashikiki kama mjeuli sasa na mimi kwanza kusimi. Na nyinyi mnamwangalia mdogo wenu anakunywa pombe si ndio? Subiri bwana kanangambia kaka. Hapa hakuna yeye kunywa pombe hapa. Kaza kuna mtu kanywa pombe hapa. Wewe umekunywa pombe niambie pombe kakupa nani? Kaka mimi nasema kweli. Jamani unifungue niondoke. Sema kweli. Kaka pombe kanipa huyu. Uwe wapi? Ah, wewe laimakuwa mkweli wewe. Ongea ukweli. Wameiba pombe wote. Wapi? Na mabwana zao wa Masai wanalinda guest. Hawapo. Wamenunuliwa chipsi mayai. Huyu hapa kanunuliwa kavu. Hapa bwanake ana hela huyu. Nyie huyu kaka. Ah, kumbe mmeshaanza ufuska huko ndani. Sasa nawachapa wote.